My name is Obel Ojwang, Deputy County Commissioner for Imenti North. We have come here to talk to members of the public about what has happened. And as we can all see behind us, that elephant lying behind us is suspected to have been poisoned. And we want to urge members of the public that killing of wildlife, whether by poisoning or through physical killing, is a serious crime within our laws, which can attract very heavy penalties. We want to ask members of the public that we are aware that there are wildlife-human conflict, but we must learn to live with those conflicts and, where possible, to resolve them amicably. For one, killing of animals, specifically wildlife, through poisoning is a very, very dangerous event, in the sense that once the animal is dead, it can bring so many calamities amongst us. One, an animal like this lying behind here, once it's dead, there is no means of removing the carcass from there to bury it elsewhere, because it is a very heavy animal. That therefore means that the carcass will lie there and you will never know what will happen. It can even be, the meat can even be eaten by one of us or many of us who are not suspecting to have been poisoned. Once you eat the meat from a poisoned carcass, it can wipe the whole community, leave alone human beings. As a community, we have dogs, we have also other animals which eat meat. Once you kill an animal through poisoning, those other animals who eat meat can come and eat those poisoned meat and affect them. Captain Robert O'Brien, na mimi nasimamia Kenya Wildlife Services katika Eastern Conservation Area. Leo ni masikitiko tu kwa sisi na kwa Kenya, kwa sababu ya mnyama huyu ambaye amelala hapa. Wajua, tunasema kwamba kuna kitu naitwa human wildlife conflict, vita kati ya binadamu na wanyama. Lakini tunaona sasa tena sio vita tena kati ya binadamu na wanyama, sasa ni ya shida kubwa. Na hii shida tunajiletea. Ndovu wanazunguka kila mahali wakitafuta chakula, hasa sasa kwa sababu ya jilali. Tunajua zinaingia kwa mashamba, tunajua wanaenda kutafuta maji, na kila wakitoka kwenda kutafuta maji wanapita kwa mahali ambayo wanajua njia iko. Sisi binadamu tumeweka fences kila mahali. Forest ndio hii, mumejaa ndani ya forest. Wanyama wataenda wapi? Huyu ni mama wa miaka 30 mpaka 35, hatujui. Ana mimba, amepimwa jana.
amepewa sumu, hatujui ni wapi, hatujui ni sumu aina gani. Na ile shida iko vile mumesikia sumu, hapana chagua itaua nani. Mimi najua mmekuja na panga ya aina ya kila aina, tunawaelewa. Kuleni, tutakuwa pale pale tu tukiongoja ile mahali kawaida tunawapeleka. Hii itaua wewe, itaua mbwa wako, itaua vultures, hata wadudu, hawa wadudu ambao wanaweza kukaribia hiyo mahali itakufa. Na nimesikia kwa mbali kwamba mmesema mmezoea kula. Sawa, hatuwezi kuwakataza wakati itakufa, shauri yenu. Lakini kama serikali tunawaeleza, acheni hii, tafuteni kitu kingine ya kukula jameni, sababu hamuna njaa. Hamuna njaa, hapana kuja kula sumu. Tunajua kila mahali iko shida ya ndovu, na sio ndovu peke yake, baboons, nani, kila moja. Na tunajaribu, tuna muda mdogo tu umebaki, mvua unyeshe kidogo sana mwezi huu. Tunaelewa area ya Ngado iko shida, Buri. Tuna ndovu pale ambayo tumetaka kuwatoa kwa muda mrefu sana. Lakini ile mashini moja ambayo inaweza inua ndovu kumtoa, kumweka juu ya lori, ilipata accident. Na hakuna spares hapa Kenya mpaka itoke ng'ambo. Hizo spares imefika, hizo magari zinatengenezwa sasa. Monday, Tuesday, Mungu itafika hapa, tuwatoe wale ndovu, tuwatoe kabisa ndani ya binadamu, tuwapeleke mahali pengine. Tuna waomba tafadhali watu wa Ngado, hapana fanyeni kitu mnafanya. Hapana fanyeni vitu ambayo mnatarajia kufanya sababu tuna habari. Msifanye. Mpeni sisi kidogo, kama mmeongoja miezi hiyo yote. Hii muda kidogo, siku ngapi ifike mvua? Kidogo sana. Just give us, tafadhali. Let's be patient kidogo. Hii muda kidogo inyeshe tu tuweze kuwaondoa. Hiyo ndio maombi yetu. Senior warden anakuwa pale, hata leo amekuwa huku. Tunazunguka kila mahali kwa sababu hakuna lingine, ni kuwazungumzia tu, na mahali tunaweza tunaingia, tunawasukuma, na jameni tunawasukuma ukweli. Lakini Meru hii county iko maybe gari moja tu ama mbili. Meru iko ndovu ngapi? Hatuwezi kuwa mahali kila wakati, hatuwezi kuwa. We can only go to one place or two places in a night. Hizo zingine maybe kesho tuje. Lakini tukikosa hii kuja kwako na simu imefika 100, simu 100 kwa siku, we can't attend all of them, but we try. So tafadhali mimi naomba tu, just give us a bit of time. Nina hakika by Monday or Tuesday magari zitafika, tutaondoa ndovu ile iko katikati ya watu.